Jared Orale, hivi ni kijana kutoka eneo bunge la Nyaribari Chache. Tumekuja hapa leo hii kuhakikisha kwamba tumesaini impeachment motion ya Deputy President Bwana Rigathi. Tumekuja hapa kusema kwamba pia sisi tunaungana na wabunge na Wakenya wengine kwa kusema kwamba ni vizuri huyu Bwana Rigathi aweze kwenda nyumbani. Sisi kama vijana tuko na sababu sisi kutoka Nyaribari Chache. Sababu ya kwanza ni kwamba huyu ameshinda akieneza siasa ya ukabila. Ila kila uchao anashinda akiongea kuhusu mambo ya mlima. Kwa hivyo sisi ambao si watu wa mlima tunaona ni kama sisi ni kama coffers kutoka hapa. Kwa hivyo tunataka president achukue kiongozi ambaye ataweza kuunify country yote bila kuegemea siasa za kikabila. Kitu kingine ni kuongelea mambo ya siasa. Sisi mambo ya siasa tutaki kusikia maneno. Kwa hivyo tunaomba president akipata nafasi achague kiongozi ambaye atatuleta pamoja sisi kama Wakenya na sisi kama vijana. Kwa hivyo kama vijana kutoka Nyaribari Chache tumesema kwamba Rigathi aenda wapi? Nyumbani. Rigathi aenda wapi? Nyumbani. Hiyo ndio kauli yetu kutoka hapa. Tunasema kwamba wacha Rigathi Gachagua aende nyumbani atulie.